Tumetoka sasa kwa upande huo, tunataka kuingilia kongamano ambalo huwa tunalizungumzia. Ningependa kusema ya kwamba wapendwa nyote tulio hapa, ndiyo mtoto apatikane kama huyu tumembeba hapa, ndiyo mtoto huyu apatikane, ni lazima ndoa iwe imesimama. Ni sawa? Mtoto apatikane barabarani huko ama njiani, mtoto anapatikana kwa upendo na amani ndani ya nyumba kwanza. Wazazi wawili, baba na mama, ni lazima wawe wanaelewana, na katika kuelewana kwao ndio mtoto atapatikana. Si mnaona wengi wakiishi pamoja hata miaka 10 na hakuna mtoto? Nyumba iliyo na kelele haina baraka. Haina. Nyumba iliyo ambayo imetulia, watoto ni kila mwaka, every year, baraka baraka, kwa sababu nyumba nyumba iko na amani. Eh, si watoto ni baraka every year. Watoto wanakuja kwa sababu amani imepatikana ndani ya nyumba. Amina. Kwa hiyo nyumba zetu ni ziwe na amani ili tujaze dunia kama alivyosema katika Mwanzo 9. Alisema saidi mjaze ulimwengu. Pigia Yesu makofi. Wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Heri wamtumainio Bwana. Nyumba yako, ndoa yako, ikiwa inamtumainia Yesu, basi utapata baraka. Amina. Nyumba isiyo na Yesu haina amani. Ayubu anatangulia kwa kusema, Ayubu 22 mstari wa 21. Ayubu anasema hivi, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Amina. Sasa kama humjui Mungu vizuri kabisa, hautakuwa na amani. Hata ndani ya ndoa itakuwa ni mangumi na manundu, kwa sababu hiyo nyumba haina amani. Amina. Mjue sana Mungu ili uwe na nini? Amani. Usione watu wanakaa, mtu na mke na mume wanacheka, wakiongea, wakiwa na amani, ukifikiria inapatikana bure. Hapana. Mpaka umjue sana nani? Mungu. Ukimjua sana Mungu, nyumba yako itakuwa na amani. Utasalimiana. Kuna hata wanandoa hawasalimiani, asubuhi ni kugongana mabega hivi, kila mmoja anapita kivyake. Lakini ukiwa na amani ya Yesu, hiyo nyumba itakuwa na mambo mema na itafanya nini? Itabarikiwa. Pigia Yesu makofi. Leo nataka kuzungumzia majaribu ambayo sisi wanaume na wanawake tunapitia katika imani, na nitafundisha ni kwa ajili ya kongamano. Kitabu ni cha Samueli wa pili 11:2. Daudi alitenda mengi makuu. Daudi aliua dubu akiwa msituni. Daudi aliua Goliathi akiwa vitani. Daudi alikuwa mfalme mwenye mambo mengi mazuri. Daudi alikuwa anamcha Mungu kwa kila njia. Alitenda mema mengi, alisaidia wengi. Lakini siku moja Daudi akajaribiwa. Daudi akapitia nini? Jaribu. Hata wewe na mimi hayo majaribu tunaweza kuyapitia. Majaribu ambayo wanaume wanapitia kwa wanawake, ama watumishi wanapitia kwa wanawake, na majaribu ambayo watumishi wa kike wanapitia kwa wanaume. Leo tutaongea mambo hayo, na nina imani tukimaliza Yesu atatubariki. Maandiko yanasema katika Samueli wa pili 2, anzia hapo hapo, twende Samueli wa pili 11:2. Samueli wa pili 11:2. Soma hapo. Nasema ehe, ikawa wakati wa jioni, ikawa wakati wa jioni,
Daudi akaondoka kitandani. Daudi akaondoka kitandani. Akatembea juu ya dari. Akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme. Ya jumba la mfalme. Na alipokuwa juu ya dari. Na alipokuwa juu ya dari, aliona mwanamke anaoga. Aliona mwanamke anaoga. Naye huyo mwanamke. Naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana. Alikuwa mzuri sana. Wakupendeza macho. Wakupendeza macho. Mstari wa tatu. Ndio. Naye Daudi. Naye Daudi akapeleka. Akapeleka. Akauliza habari ya yule mwanamke. Akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema. Mtu mmoja akasema, "Je, je, huyu siye Bathsheba? Huyu siye Bathsheba? Binti Eliamu. Binti Eliabu. Mkewe Uria. Mkewe Uria. Muhiti. Muhiti." Basi Daudi akapeleka wajumbe. Basi Daudi akapeleka wajumbe. Akamtoa. Akamtoa. Naye akaingia kwake. Naye akaingia kwake. Naye akalala naye. Naye akalala naye. Maana yule mwanamke. Maana yule mwanamke amekwisha. Amekwisha kutakasika. Kutakasika. Unajisi wake. Unajisi wake. Kisha akarudi nyumbani. Kisha kwake. Akarudi nyumbani kwake. Mstari wa tano. Mstari wa tano. Yule mwanamke akachukua mimba. Yule mwanamke akachukua mimba. Basi akapeleka na kumwambia Daudi. Basi akapeleka na kumwambia Daudi, "Tosha mtumishi." Wapendwa, haya ni majaribu ambayo tuyaangalie sana. Kwa sababu gani Daudi anaanguka kwa jaribu? Ilikuwa ni masaa ya jioni. Daudi akapanda juu ya dari. Anatembea tembea katika nyumba yake, katika ghorofa ya mfalme. Lakini akiwa kule juu akatazama, akaona mwanamke anaoga. Akasema, "Yule mwanamke vile mnavyomuona mweupe namna ile, mapaja ndiyo yale." Akaita maaskari wake, akauliza, "Yule ni nani?" Ndio akaambiwa, "Yule ni bibi ya Uria Muhiti." Pigia Yesu makofi. Daudi kwa yote aliyotenda mazuri na kwa mema aliyotenda kwa Mungu na mema aliyotenda duniani, Daudi anaanguka kwa jaribu. Na wengi wakisoma andiko hili huwa wanasema ya kwamba Daudi ameanguka kwa jaribu. Lakini mimi nilipoisoma vizuri nikaona kwamba Daudi aliangushwa kwa jaribu. Pigia Yesu makofi. Huyu mke wa Uria ameenda kuoga. Gorofa ya mfalme iko pale. Kwa nini asiteke maji akaoge kwake? Mbona anaoga pale na anajua ile nyumba ya mfalme? Kwa nini asiteke maji huyu? Maji si ateke? Jamani, angalieni. Msimlaumu Daudi, wakati mwingine ni majaribu. Daudi ni mwanadamu. Mke wa Uria ameenda, ametoa nguo zote, anaoga na anajua haya ni masaa ya mfalme. Kwa nini asiteke maji? Aende akaoge kwake nyumbani. Lakini unaona vile anafanya, anamjaribu Daudi na Daudi anaanguka kwa jaribu. Hivi ndivyo tunavyoangukia katika majaribu siku zote. Na inaonekana Uria alikaa vitani sana. Kwa sababu hata mimba iliingia na Daudi akapelekewa ripoti kwamba mimba imeingia. Unaona sasa? Uria alikaa sana vitani. Kumaanisha mambo haya Daudi aliendelea nayo sana. Wapendwa, wacheni niwaambie, sisi wanaume watumishi tuombeeni sana. Nyinyi wanawake watumishi tuwaombee sana. Amina. Tuombeane. Kwa sababu tutatiana kwa majaribu, maana yapo kwa mazungumzo. Kuna mazungumzo tunaitiana kwa majaribu. Kuna matendo tunatiana kwa majaribu. Kuna mawazo tunatiana kwa majaribu. Mke wa Uria kama asingetoa nguo zote na aoge pale, je, Daudi angeanguka kwa jaribu? Hapana. Lakini kwa nini aende mtoni na anajua ile ni gorofa ya mfalme na atoe nguo zote? Alikuwa na nia gani na kumjaribu mfalme Daudi? Daudi naye akasema, "Siachi. Siachi. Hata kama nitahukumiwa sia." Jaribu limeingia, halijaingia? Pigia Yesu makofi. Sasa katika maisha yetu
kuna mambo mengi tunaingia katika majaribu, tunajaribiana, tunajaribiana. Sini sasao, hata kwa mazungumzo. Naweza kupata mtu anamwambia mtumishi wa kike, una matiti mazuri. Unaona sasa, imeanza vipi paka matiti yawe mazuri? Una matako mazuri. Imeanza vipi? Mazungumzo tunatiana, yani unamsifu kiwango ambacho mumewe ndio angemsifu. Wewe ndio unamsifu. Hapo majaribu yatatokea. Kwa matendo, unakuja kanisani, umevaa mavazi yasiyofaa, makwapa wazi, matiti nusu, na kamata nguo zero kamata. Yaani mtu ameenda Kongoe akanunua nguo ya mtoto wa miaka miwili, alafu akajilazimisha. Nguo ya mtoto anajilazimisha nguo ya mtoto wa miaka miwili. Imembana. Yaani hata akitembea yuko hivi kamata, yani kamata. Mwanaume anaingia kwa majaribu alafu mnasema wewe mtu mishi fulani ameanguka. Ah jamani, tuangalie hiyo. Si ni sawa? Tuangalie hiyo. Yesu atuhurumie. Siku za leo ukisikia mtu anapewa mke wa pili, basi matatizo mengi huwa yametokea kwa mke wake au kwa mwanamke yoyote aliye karibu na. Tukiangalia katika Mwanzo 16:1, maandiko inasema aliyempa Ibrahimu mwanamke ni nani? Sara. Alimtafutia Ibrahimu mwanamke, akamwambia mimi sipati mimba, chukua huyu. Si ni sawa? Na siku za leo, wakati unapokataa na kitendo cha ndoa kwa mume wako, umempa mke mwingine. Unapoleta shida tu, umempa mke mwingine. Na hapo ndipo inatokea Daudi anaangalia juu, pengine alikuwa amenyimwa kwa siku kadhaa, akasema pale siwa. Pale. Nina mwezi mzima na naona nichezea hapo. Ndio siku za leo. Yesu. Wakati mama pasta, mke wa mchungaji, sijui ni mchungaji gani, alikuwa akiongea hapa, mke wa mchungaji pale. Alikuwa anasema kwamba mtoto asiwe kikwa. Wamama wengine siku hizo wakienda kulala usiku, mtoto anawekwa katikati. Yaani yeye hapo ni barrier. Huko huko. Mtoto baraka ambaye ni mtoto namweka katikati, akuvukiki huko. Yaani mpaka unegotiate na mtoto ndio mguse mama. Jamani, hii angalia ni hayo majaribu. Sio sawa? Amen. Mtoto anawekwa katikati. Siku moja tukafundishana kwamba mtoto ni awe na kitanda chake ama alale chini. Lakini mtoto wa katikati mpaka mfanye maneno na mtoto ndio uvuke upande huu. Hapo ndipo siku za leo mnaingiza waume kwa majaribu. Mwanzo 30:1. Mwanzo 30:1. Hapo pia tukisonga mpaka mstari wa 5, ngoja tu. Tukisonga mpaka mstari wa 5. Raheli anampa Yakobo mjakazi. Anamwambia chukua mjakazi umuingie upate mtoto. Sasa hayo mambo yote ninayozungumza mimi leo hayatendeki vile yalivyotendeka, lakini yanatendeka kwa majaribu tunayoingizana. Pigia Yesu makofi. Amina. Pigia Yesu makofi. Sisi ambao ni wanandoa, sisi ambao ni wateule, tujaribu sana katika safari yetu ya wokovu, tusitiane wenyewe katika majaribu. Kuna mambo ukifanya umemtia mwenzako kwa jaribu. Kama vile tumezungumzia mavazi. Ukija kanisani umekuja na mavazi ambayo kila mtu atakuona akili zimeruka. Jamani, si unatia watu kwa majaribu? Unatia watu kwa majaribu. Sasa siku za leo sisi kama wateule tuwe na heshima yetu na ndoa zetu zizidi kufanya nini? Kuheshimiwa. Si Daudi peke yake aliyeingia katika jaribu. Yuko Isaya, soma Isaya 8:3. Isaya alitiwa katika majaribu. Na hilo andiko nataka ukirudi nyumbani ulisome vizuri uelewe, kwa sababu Isaya pia tunaona kuna mahali Isaya anaingia katika majaribu. Isaya 8:3. Hebu soma. Isaya 8:3. Mstari wa 3. Ehe. Nasema. Ndio.
Nami nikamwendea huyo nabii. Ehe. Nabii mke. Ndio. Naye akapata mimba. Ehe. Akazaa mtoto mwanamume. Ndio. Kisha Bwana akaniambia. Ehe. Mwite jina lake. Tosha tu. Maandiko anasema kisha Isaya akamwendea nabii mke. Ni mke wake huyo. Huyo ni mke wake kweli. Kisha huyo nabii mke akapata nini? Mimba. Kulikuwa na nini mpaka Isaya muendee nabii mke? Kuna majaribu ilikuwa katikati. Isaya alimuingia nabii mke akapata mimba. Hatukuambiwa kwamba nabii mke alikuwa ni mke wa Isaya, lakini yeye mwenyewe anasema kisha nikamuendea nabii mke naye akapata mimba. Kama Isaya hakuwa na bibi ni sawa, na kama alikuwa na bibi basi majaribu ndiyo hayo. Ni kwa nini amuendee nabii mke? Kwa sababu ya majaribu kadhaa, naye akamuingia akapata nini? Mimba. Sisi kama watumishi, sisi kama wanandoa, kuna mambo ambayo tunapotembea nayo ni lazima tuwe makini sana, la sivyo wanawake watatutia kwa majaribu na sisi tutawatia kwa majaribu. Pigia Yesu makofi. Huwezi kama mwanamke ambaye si mke wako na unamsifia. Una matako mazuri, umeungwa vizuri dada. Mazungumzo hayo ni hatari kwa huduma, si ni sawa? Lazima uangalie sana ni nini unaongea na mwenzako. Na tukifanya hivyo basi ndoa zetu zitapona. Pigia Yesu makofi. Lakini mara nyingine katika ndoa vita vinaanza mapema, kwa sababu nyinyi wa mama na sisi wazee. Kuna hiyo nataka niwafundishe vijana pia wako hapa. Wakati mnapooana mnakuwa na upendo sana. Mimi nakumbuka ukioana na mke wangu, sijui kama yuko hapa, tulikuwa na upendo sana. Lakini hapo katikati upendo huja ukashuka kidogo, si ni sawa? Kama huna Yesu waweza kuvunja ndoa hii ukataka kuingia kwa nyingine. Amina. Nataka muelewe kuna kipindi hapo katikati huja ukamchukia mwenzako, huja ukaona kwamba hafai. Lakini Yesu akitamalaki hiyo ndoa inasimama imara. Ayubu anasema katika Ayubu 19:17. Soma hapo. Anasema pumzi yangu imekuwa kama mgeni kwa mke wangu. Yaani imefika kipindi mke wa Ayubu hana haja tena na Ayubu. Hana haja naye kabisa, mpaka pumzi yake imekuwa kama mgeni kwake. Sasa ndoa inahitaji kuvumiliana. Unilee na mimi nikulee. Soma Ayubu 19:17. Ayubu 19:17 inasema, pumzi zangu ni kama za mgeni kwa mke wangu. Pumzi zangu ni kama za mgeni kwa mke wangu. Nami ni machukizo kwa ndugu zangu. Ni machukizo kwa ndugu zangu. Kwa nini inafika wakati ambapo wapenda nao wanandoa wawili sasa wanakuwa pumzi inakuwa ni kama mgeni? Yaani ukimuona mwenzako ameingia kwa nyumba unaona ni kama adui. Ni nini kimetokea hapo katikati? Ni kumjua Yesu kumekoseka. Ukimjua Yesu kamili kamili, amani itabaki ndani ya nyumba yako, na majaribu yale tumezungumzia hayatatokea kwa sababu Yesu anatamalaki. Pigia Yesu makofi. Yesu. Eri uvumilivu.
Wapendwa, inapendeza wakati unajua jina la Yesu ndio heri. Katika nyumba yako jina la Yesu linatembea. Ayubu alikuwa mgonjwa, mke wake akashindwa kumvumilia, mpaka inafika mke wake Ayubu hampendi tena Ayubu. Naye Ayubu anasema, kwa vile unipendi nami pumzi yangu imekuwa kama mgeni kwako. Katika ndoa yako isije ikawa wewe na mume wako mmechukiana. Ukiingia kwa nyumba, mume anatoka, na yeye akiingia, wewe unatoka. Pumzi imekuwa kama mgeni. Hata ndugu pia hawaingii kwa hiyo nyumba. Once mmechukiana nyinyi wawili, hata wageni. So wamesema ndugu pia hawaji. Wageni pia, hiyo nyumba haitakuwa tena na baraka ya wageni. Kwa sababu chuki iko kuanzia kwa baba na kwa mama. Sisi tulio wateule sini kusameheana na watu wanasonga mbele. Kwa jina la nani? Yesu. Kwa jina la? Yesu. Yesu akitawala ndoa yako, watoto watapatikana kama hawa, mema nayo yatapatikana. Nikifundisha hapo ni kwamba sisi wanaume niliwaambia siku moja tunapenda kubembelezwa. Babake fulani, karibu unywe chai. Unajua kuna wakati naweza fikia nikajamu sitaki chai tu, yani nataka nibembelezwe. Sio ati kuna shida yote, lakini najamu tu. Kuna nini hapa? Kuna nini hapa? Sasa nataka nibembele. Sasa kama wewe huna neema hiyo, si tutapigana. Yani ni saba, na ukinibembeleza mambo inakuwa mazuri. Soma Methali 2:16 na 17. Tunahitaji kubembelezwa. Amina. Baba fulani, keti hapa, chai ndio hii. Pengine nioshwe. Nioshwe, nioshwe. Pigia Yesu makofi. Methali 2:16 na 17. Inasema, ndio, ili kuokoka na malaya. Ili kuokoka na malaya. Naam. Naam. Malaya mwenye kubembeleza. Malaya mwenye kubembeleza. Kwa maneno yake. Kwa maneno yake. 17. 17. Amwachae rafiki wa ujana wake. Amwachae rafiki wa ujana wake. Na kulisahau agano la Mungu wake. Na kulisahau agano la Mungu wake. Pigia Yesu makofi. Ili kujiepusha na malaya. Malaya anayejua kubembeleza. Malaya kwa Kiswahili safi huwa inakuwa kwa upande wa mwanamume, lakini Biblia imeieleza, imeeleza pande zote. Malaya ni mtu anayetoka kwa nyumba yake na kufuata wengine walio nje. Ili mimi na wewe tujiepushe na malaya, basi kuna kitu inatakikana nifanyie mke wangu, ama mke wangu anifanyie, ndio nisitoke nje kwenda kutafuta malaya. Na hiyo ni nini? Kubembeleza. Mume wako ukimbembeleza hata toka, mke wako ukimbembeleza hata toka. Kwa sababu gani? Malaya anajua kubembeleza. Yeye akimpata mume wako atambembeleza kweli. Karibu dadi anashikwa mashavu, wewe hujawahi hata kumshika kidevu. Kidevu wafanya kukiona kwa kioto. Lakini sasa malaya anakishika hivi. Anakigeuza geuza hivi wewe. Hata asubuhi utaki, yani hata akitoka vipi utaki kumwangalia. Lakini nakwambia kitu kimoja, utakapojua kubembeleza, unaondoka baba. Kuna wanawake nishawaona wanaita waume zao baba. Unaondoka baba. Ndio tuombe. Shikana mkono, baba, kwa jina la Yesu, mume wangu anaondoka, mtangulie kila kitu. Hata akikutana na msichana, huyo Yesu anakaa hapo mbele kwanza kabisa. Lakini wewe unamwacha tu ameondoka hivi hivi, hana hata ulinzi. Atarudi saa tatu huyo. Saa tatu ndio anabisha saa tatu. Kwa sababu amani hakuna, na hamtaki kushikana mkono muombe, na hutaki kubembeleza. Kwa mama mnanielewa. Sisi wazee nasi pia tulivyo. Huyu mke wangu anaweza jamu. Kuna wengi sasa wakati mwingine ana jamu. Nikija juu nakuta hataki kurudi chini. Sasa anambia mama, sasa nini mama? Ni ushuke tu. Ushuke tu mama, kuna shida gani? Yaani mimi sasa ninambembele.
Na wakati mwingine nakumbuka tukiketi sitting room kama wakati wa kulala na mbeba kabisa na mpeleka na mweka. Amina. Akikumbuka hiyo anaweza toka apatane na mtu hata akija kuna kabisa. Lakini saa wewe umeingia mke wako anakuambia ah, kwanza vua viatu nje huko. Hiyo shati inanuka huo huko nje, ingia miguu chuma. Ukiingia kwa nyumba, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Sasa wewe ujui kubembeleza. Ni sawa sawa? Hata kwa vitu vya kununua tunabembeleza nayo wake zetu. Nimepata mshahara, mke wangu chukua hii 200. Nenda kafanya hivi na hivi, chukua hii 500. Wazee mnawapa wake zenu pocket money. Hii ni ya chakula na hii ni yako. Ah, wazee mnalifanya. Hii ni ya chakula mke wangu, hii weka tu ya chakula. Na hii 500 yako, nenda kanunue soda, nunue biskuti. Ama kila pesa inachunguzwa. Ama kila pesa inaangaliwa. Umenunua sukuma ya ngapi? Ah, hii si hii 500 hii. Sasa mnashindania sukuma jamani. Mpe mke wako pesa, si ni sawa sawa? Amina. Hizi ni zako, hizi nenda kesho Kongowea ukanunue nguo. Na wacheni niwaambie kuna kitu kimoja sisi wazee huwa tunakosea. Watoto wamekuwa mpaka nguo zimewaacha, hujampa mke wako hata 1000 aende sokoni pale. Nguo zi, yani nguo zi, nguo mtoto akivaa inamfika hapa. Lakini wewe unaangalia tu ya omena hii alafu umeondoka asubuhi. Mpatie 1000 mke wangu leo, nenda soko. Angalia angalia mitumba pale, angalia angalia nguo pale, lete. Lakini tukija kwako tukute mtoto nguo imefika huku, ambapo nguo inataka ifike huku, kuna shida. Sasa shida ni pande zote mbili, mpaka tukae chini tuelewe. Wewe mama nawe kitambo upewe pesa ni ujue kubembele. Hazitoki hivi hivi mama. Hazitoki kila mtu shika shika. Hiyo hakuna bwana. Mpaka ujue kufanya nini? Kubembeleza. Na ukijua kubembeleza tu, basi wacha tusome kitabu kimoja cha kubembeleza alafu tusonge mbele. Waamuzi. Waamuzi nafikiri 16 hapo 4. Kubembeleza. Wakati mlipokuwa mnaoana, wewe ulimpenda kijana wa watu vizuri. Wakati mnapatana mkiwa vijana, ulimwangalia kijana wa watu ukampenda, mpaka ukienda kulala usiku kulali mpaka umuote, ukiamka asubuhi mpaka umuone. Na wazee nanyi mlipenda msichana wa watu, kila saa unapita na kwao ukipiga mbinja. Baada ya miaka mitatu sasa ni mangumi na kufukuzana. Nini imekoseka? Amani ya Yesu imekoseka. Pigia Yesu makofi. Enyi vijana mnaotaka kuoa sasa, upendo wa ndoa ni muhimu sana. Hata hiyo 17, hiyo Methali 17 inasema usimwache mke wa ujana wa 17 hapo hapo Methali 2:17. Mke wa ujana wako usimwache. Na juzi nikawaambia tukiwa kanisani, nilipokuwa nafundisha habari zile za juzi, nikawaambia babu yangu aliniambia, si kwa maandiko, aliniambia mke wako wa kwanza akikuacha ama akifa, utapata mwingine ila utapata foto. Hivyo hivyo kwa mwanamume pia. Kwa mwanamke na kwa mwanamume. Yule mke wa ujana wako yeye ndiyo muhimu kwako, si sawa sawa? Akiondoka huyo utapata, lakini niko aidha kuibie pesa ama tuange ama asikupikie chakula. Hivyo tu, hakuna mambo mengine. Kwa sababu hakuna maelewano, si sawa sawa? Pigia Yesu. Biblia inawaita wasaidizi. Amina. Wasaidizi. Soma hiyo 16. Waamuzi 16 4. Kuanzia 4. Ikawa baada ya hayo, akampenda mwanamke mmoja, katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila. Ndio. Nao wakuu wa Wafilisti, wakamwendea, wakamwambia, mbembeleze, Yaani kete. Hawa Wafilisti walimtafuta Samsoni kwa bunduki, wakamtafuta kwa mapanga, wakamtafuta kwa mbinu zote, lakini Samsoni alikuwa akiwapiga tu. Lakini wakaona ya kwamba
kitu cha mwisho ambacho nitufanye ni tumpatie Samsoni mwanamke. Kumbe mwanamke ni kiboko ya mwanamume. Wafilisti wakasema bunduki ameshinda huyu. Mapanga ameshinda, ngumi ameshinda. Wacha tumpatie mwanamke. Wafilisti wakampa Samsoni mwanamke. Lakini wakampa yule mwanamke masharti. Ukifika kwa Samsoni, wewe na usije ukaharibu mbembeleze. Na Samsoni alipobembelezwa na Delila, akatoa siri zote. Siri za sawa? Mpaka ikafikia kuangamia kwake. Lakini leo hii sisi ambao sisi tuko hapa leo, nyinyi wa mama mko hapa, utakapo mbembeleza mumeo, atakwambia siri zake zote za nda. Unajua sisi wanaume wao kuna mambo mengine tukikuangalia na tuangalie uzito wako atukwambii. Unanisumbua wewe. Kuangalia anasema huyu hata nikimwambia nina plot 4 kaza ndani huyu ataleta shida. Wacha nitulie. Eleza, ataambiwa hata zingine ziko Nairobi, ataambiwa. Hata mshahara ataambiwa kwa sababu anajua kubembele, anajua kubembeleza. Alafu mwanamume huwa anaangalia mke wake, anajua huyu huyu hata nikiondoka mimi leo huyu hawezi linda watoto. Sasa unakuta mwanamume anakuwa na mambo mengine mbadala kwa sababu hakukuamini wewe. Kulingana na hata akikwambia hii hutaki kusikia, akikufundisha hii hutaki, akikupa 1000 leo kesho saa 9 imeisha. Sasa huyu ataweza kulinda mali kweli huyu? Haiwezekani. Uaminifu unapote. Lakini kama wewe ni muaminifu na unajua kubembeleza na maongeo yako ni maneno matamu, hakuna siri utafichwa na utaambiwa kila ki. Amina. Lakini wanaume wengine pia nao ni wakorofi, hawasemi tu kwa vile hawasemi. Hata ukiwabembeleza hawasikii. Utabembeleza wewe upige kelele hapo yuko kuangalia tu. Unabembeleza na kuangalia. Sasa hapo hakuna nini? Yesu. Yesu akiingia amani itakuwepo na kila mmoja atakuwa na uwezo wa roho wa kumuelewa mwenzake. Pigia Yesu makofi. Mimi upenda sana kumaliza na mazungumzo maneno. Methali 15:4. Maneno mazuri. Maneno mazuri, maneno matamu. Maneno ya kurusharusha haitakusaidia. Mke wangu, niwekee maji nikaoge. Ah, usimsumbue bwana wewe. Uone kama mtoto ananisumbua. Mtoto ananisumbua na wewe utakunisumbua. Sasa hiyo tutaangalia una maneno matamu. Kuongea. Mke wangu niwekee maji nikaoge. Ah, basi mume wangu unajua sasa mtoto huku na nimebandika maji. Basi ngoja nifanye haraka haraka basi nikupelekee maji. Huyo mwanamume atatia maji mwenyewe akafanya nini? Kwa sababu umeeleza vizuri, amekuelewa? Amekuelewa. Sini sawa? Umemueleza vizuri na akakuelewa. Maji inachemka na mtoto analia. Sasa vyote viwili ni huyu mama afanye. Ukiambiwa hivyo wewe mwanaume si unateka tu maji unaenda kuoga kwa sababu inaelewe? Lakini usinisumbue bwana, unaona mtoto analia na wewe unaona wewe na kwenda. Ah jamani. Mharibu jamani, sio mharibu. Sisi wanaume nasi pia hatujui saa nyingine kubembeleza. Mke wako anakuambia nipe pesa nikafanye hani, nani mwapenda pesa? Wanawake nyinyi mwapenda pesa? Yaani unamkwaza mtu. Ni pesa tu. Mwambie mke wangu ni kweli lakini hatujapokea basi. Sina lakini nikirudi jioni nitakupati. Lakini sio kwa vile ni mwanamke unamuona ni kiumbe dhaifu, unamwambia wewe mwanamke gani? Jana si nimekupa 400. Ehe. Hebu niambie 2 zilienda wapi? Sasa wewe hujui kubembele? Pigia Yesu makofi. Katika kuongea ni pande zote. Kama wewe ni mwanamume na wewe unadhani wewe ndio mwenye nyumba unajua kurusha maneno utaharibu nyumba yako. Mke wako akikwambia jambo mjibu kwa upo? Sio kwamba ati ni mwanamke amekwambia sasa wewe unakuja jua pana. Rudi chini mjibu kwa upo? Upole. Na kama wewe ni mwanamke jua kubembeleza na ujue kuomba matumizi ya pesa nawe utapewa kwa wakati wake. Soma hiyo. Methali 15 mstari wa 4. Nasema ulimi safi. Ulimi safi ni mti wa uzima. Ni mti wa uzima. Bali ukorofi wa ulimi. Bali ukorofi wa ulimi uvunja moyo. Uvunja moyo. Ulimi safi ni mti wa uzima. Katika ufunuo wa roho mti wa uzima ni nani? Ni Yesu. Sasa ulimi safi ni unatoka kwa Yesu.
lakini ukorofi wa ulimi ni kuvunja mtu moyo. Matamshi tunapoongea, wapendwa, tunapoongea hata na watoto wetu, unajua hata watoto nao wanatuangalia. Mtoto kama unampigia kelele saa zote, atazoea hiyo kelele na atakuzoea na atakuelewa. Lakini kuwa na taratibu na mpangilio wa kuongea. Mme wangu, nataka 500 kesho niende Kongowea. Chana na mimi bwana. Chana na mimi, nitafute za unga ama nitafute za Kongowea. Unaona? Yaani unajibu kijeuri, unaona sasa? Nitafute unga ama nitafute za Kongowea, tulia mama. Sasa hujamjibu vizuri, umemkwa. Alafu kuna mtumishi mwingine alinifundisha ya kwamba wakati unamjibu mke wako vibaya, ule upendo unapungua. Wewe mzee, ukiwa unamjibu mke wako vibaya, upendo unazidi kupungua. Na hata akikuona, ndio kama vile Ayubu anasema, mke wangu amekuwa kama mgeni, pumzi yake imekuwa kama mgeni, kwa sababu upendo umepungua. Yaani ukimjibu jibu vibaya, anazidi kukwazika na hata kuambia maana utampiga ama utafanya nini. Sasa upendo tu unapungua. Ukifika kwa nyumba hana amani. Ni kama ambaye polisi ameingia kwa nyumba, mama anatetemeka. Na haifai atetemeke, ule ni upendo wa ndoa ambayo inafaa upendo uendelee, si sawa? Sasa ukishakuwa mkali namna ile, kwisha. Majibu yetu yawe mazuri. Na majibu yetu yakishakuwa mazuri, upendo wa ndoa utaendelea. Pigia Yesu mkono. Nimeangaziwa. Nimeangaziwa. Nimeangaziwa na jua la neema. Nimeangaziwa, nimeangaziwa, nimeangaziwa na jua la neema. Nimeangaziwa, nimeangaziwa, nimeangaziwa na jua la neema. Mithali 19:14. Yesu anaweza, wapendwa, na Yesu anatenda. Ndiyo watu wawili waishi pamoja katika ndoa na wabarikiwe na watoto, hicho kipindi kinahitaji uvumilivu. Kinahitaji mtu awe mjinga Lakini ukiwa mwerevu mwerevu, hauwezi kaa na mwenzako. Kama wewe mume ni mwerevu mwerevu, sahau mambo ya kukaa na bibi. Na kama wewe mke ni mwerevu mwerevu, sahau mambo ya kukaa na bwana. Soma Methali 19:14. Methali 19:14 nasema, ehe, nyumba na mali, nyumba na mali ni urithi, ni urithi apatao mtu kwa babaye, apatao mtu kwa babaye. Bali mke mwenye busara, bali mke mwenye busara, mtu upewa na Bwana, mtu upewa na Bwana. Vitu vya dunia, mali na nini, unaweza tafuta tu hata kabla hujaokoka, hata kabla una nini. Lakini mke wa busara, mke mwema, atakaye kuelewa wewe, anatoka kwa Bwana. Ndio maana ndoa nyingi watu wanasumbuana, maana hawakuuliza Yesu, ubavu wangu ni upi? Sasa mnaingia kwa ndoa tu watu wanavyoingia, alafu baadaye inakuwa ni shida, maana hakuna tena hekima na busara. Lakini mke mzuri anatoka wapi? Vijana, mkitaka kuoa mnafanya nini? Mnaingia magotini, si ndio? Sawa. Na usiingie magotini na tamaa zako, ushaona mtu unasema Yesu kininyima yule najiua. Yesu kininyima yule. Sasa hiyo sasa ni kulazimisha. Hiyo sio. Mwambie Yesu nionye, naye atakuonyesha. Pigia Yesu makofi. Mke wa busara ni mke atakaye kuelewa. Mimi saa hii katika ndoa niko na miaka 27 na huyu mke wangu. Na hiyo miaka haikuwa rahisi. Yeye ananielewa na mimi namuelewa. Nakumbuka wakati mmoja sana nilikuwa hata sijaokoka. Na nikajua kwamba kweli Roho anatenda kazi. Nilikuwa nataka kwenda kuangalia mpira, mke wangu akaniambia leo uende, na akasimama mlangoni. Nikamwangalia, akasema, "Ah, umesema." Nikarudi nikalala. Unaona sasa? Amekataa, nikarudi nikalala. Kwa sababu yeye pia anaelewa ni kwa nini. Si ni sawa? Wazee, msikize mkeo.
akikwambia mme wangu, sasa saa hiyo nda dukani kufanya nini? Sasa kae hapa tupumzike. Sikia hiyo sauti. Yesu anatumia wamama. Unaweza enda hapo dukani na usirudi ukalala nyanya. Na mke amekwambia tu hapa usiende, wacha tukae tu hapa mme wangu. Sikiza sauti ya nani? Ya mke wako. Mimi nataka tutoe ile dhana ya kwamba mwanamke ni chombo ambacho ni kidhaifu. Hapana. Wanawake wana akili, wanawake wana hekima, wanawake ndio ujenga boma. Wewe ukaachwa peke yako uweza kuweka kwa boma? Wauza vitu vyote sasa hivi. Kwanza kuuza stovu, uuze wauza kila kitu. Lakini ukiona bibi atazuia, sini sawa? Atazuia usiuze. Wanawake ndio wanajenga nini? Boma. Tukae na wake zetu kwa hekima na busara. Kama vile inavyosema katika ile waraka wa Petro wa tawa kwanza 3:7. Kaa na mke wako kwa busara. Maana hao ndio wanajenga maboma yetu. Lakini mtu yote anayedharau mwanamke, maisha yake hatawaishi na mwanamke vizuri. Kwa sababu hawa nao ukitaka kukaa nao vizuri ni lazima uwaelewe. Kuna wengine wanaongea sana, kuna wengine wanaongea pole pole. Ukimuelewa mwenzako tunasonga mbele. Pigia Yesu makofi. Mzee Kiti, wapi umekaa miaka ngapi sasa? 60. Naona tunafukuzana tu. Lakini si unajua changamoto, nikisema changamoto unajua. Kuna kwenda hapa na kwenda hapa. Kuna mambo kama hiyo, lakini mwisho itakuwa sawa. Ndoa yoyote lazima iwe na changa. Lakini umuelewe mwenzako. Pigia Yesu makofi. Nafikiri kwa leo tutafikia hapo. Nataka tu kama mtu ana swali ama maoni, alafu tumalize ili tuende nyumbani mapema. Yesu atubariki. Mama, umekuwa kwa ndoa miaka mingapi? 8. Unaonaje huo uzito? Kuvumilia, si ni sawa? Lakini bembeleza. Ukitaka kuona kipochi, bembele. Sije mume wako akaanza kwenda bafuni na suruali na kipochi. Kwa sababu kuna wanaume wanaenda bafuni kuoga na kipochi. Anajisugua na sabuni na huko ameshikilia suruali. Akiacha tu. Kwa sababu uaminifu umekoseka. Lakini hiyo miaka 8 ni funzo. Wengine hata wiki wameshinda. Wiki tu ama mwezi. Miaka 8 shuku. Inamaanisha hekima fulani iko ndani ya. Nafasi ni yenu. Nafasi ni yenu wazee, nafasi ni yenu wa mama, tumalize. Na wasalimu tena kwa jina la Yesu. Amen. Mimi nimefurahi, nimepata nusu, lakini ni kama hicho kijalizo kimeshajalizwa tayari. Amen. Kusema kweli nimejengeka na mafundisho haya. Mimi nami nimekuwa na changamoto, lakini kwa kupitia mafundisho kama haya nimefunguka kutoka sehemu fulani mpaka nyingine. Ndio. Barikiwe sana. Amen. Hiyo pesa unataka kujua imetumika vipi mpaka vipi, si sawa? Hiyo kama wazee kuondoke, kama imeisha imeisha, kama iko pea. Kwa sababu ukiwa na uchungu na pesa utaleta shida kwa nyumba, si sawa? Peana pesa. Mimi zangu nikiwa nazo huwa naweka mahali. Lakini saa nyingine ushtuka imeisha. Wewe zimepungua sawa. Lakini nasema Yesu. Ndio gumu, si sawa? Karibuni. Amen. Nataka kuchangia kitu kidogo. Amen. Kwa sababu mafunzo yamepita tu vizuri, ni mengi tu mazuri. Amen. Ninataka kuchangia tu kuhusiana na swala la mahusiano mazuri ndani ya ndoa. Kuna vile watu wanavyoweza kuwasiliana kati ya mtu na mkewe. Ndipo kuwe na hekima, ama mwanamke au mwanamume aitwe huyu mwanamume ana hekima ama mwanamke ana hekima. Kuna yale mazungumzo lazima yawe yatakuwa yamekaa ya kupendeza. Ndio. Kusiwe na hali ya makwazo katika hasa maneno. Sasa ninataka kuangalia andiko hapa. Kwa sababu kuna maneno ambayo mengi huwa yanaachwa, kuna maneno tu mazuri kama tafadhali, pole, nisamehe, maneno kama yale ambayo unajua wakati mwingi kama msemo wa Kiswahili unasema dawa ya moto ni moto. Lakini si kweli, kwa sababu mke akiwaka na mume akiwaka hiyo nyumba haitakaliki. Ndio. Sasa
kunatakiwa kuwe na maneno mazuri ambayo angalau watu watakuwa wanaweza kusemezana ndani ya nyumba. Hayo maneno yakikosekana, ndipo inafika mahali unaambiwa wale wazazi fulani ama mke fulani ama mume fulani hana hekima. Nitasoma kitabu cha Ayubu 28. Ndio. 28 nitasoma kuanzia mstari wa 12. Inasema bali hekima itapatikana wapi? Ndio. Na mahali pa ufahamu ni wapi? Mwanadamu hajui thamani yake. Wala haionekani katika inchi ya walio hai. Ndio. Hawa walio hai ni akina nani? Walio hai ni wale ambao tuseme labda wana afya bora, wako katika hali nzuri, ya kuwa inafika mahali ni kwamba hata kiburi kimeinuka. Hakuna tena unyenyekevu, hawa ndio wale wanaitwa walio hai. Tumsifu Yesu. Amen. Sasa inasema haipatikani kwa watu walio hai. Mstari wa 13 inasema mwanadamu hajui thamani yake, wala haionekani katika inchi ya walio hai. Vilindi vyasema haimo ndani yangu, na bahari yasema haiko kwangu. Tumsifu Yesu. Amina. Ukijaribu kushuka hapo chini yake, mstari wa 20, wacha nianze 27. Inasema ndipo alipoiona na kutangaza, alithibitisha na kuichunguza, kisha akamwambia mwanadamu, tazama, kumcha Bwana ndio hekima, na kujitenga na uovu ndio ufahamu. Kwa hivyo tunatakiwa tuwe wacha Mungu. Ukimjua Mungu vyema, haya maneno hayatakupungukia kwako, na kutakuwa na amani. Barikiweni sana. Amen. Pia Yesu makofi. Maandiko yanasema katika Ufunuo wa Yohana kwamba waraka wa Yohana ule wa kwanza na wa pili, ya kwamba Yesu alikuja kuwa kipatanishi. Alitutoa katika dhambi ili atupatanishe na yeye. Alafu Mathayo 5 mstari wa 9 anasema heri wapatanishi, maana wao watamuona Bwana. Heri wapatanishi. Yesu alikuja kutupatanisha. Heri Yesu. Ukimfuata Yesu yote itakuwa sawa. Maneno ambayo ndugu Ruwa anazungumzia ni muhimu sana. Pole, asante, nisamee, tafadhali. Haya maneno yana nguvu sana katika ndoa. Hasa mama ukimwambia mume wako, tafadhali mume wangu, nilikuwa naomba ufanye hivi na hivi. Na wewe mzee nawe uwe mnyenyekevu, tafadhali mke wangu. Hiyo nyumba inakuwa na ama. Lakini wengine wanaitana we. Ya hapa wewe, kuja hapa, keti hapa, kuja. Yaani kama mbaya ni jela. Ndoa si jela, si ni sawa? Tafadhali, asante na msamaha. Mara nyingi kitu msamaha ndio tunakosa, msamaha. Marko 11 mstari wa 25 inasema unapoenda kuomba, jambo la kwanza kabisa ni wasamee watu kwanza dhambi zao. Waambie fulani amenikosea, Yesu msamee. Waombee hao kwanza ndio uje kwako. Sasa ukikosa hiyo kusamee, basi wewe utakuwa mtu wa chuki na vita siku zote. Ila sisi wateule, Yesu ametuteua, tuachilie. Samahani, asante, nisamee, karibu. Mambo kama hayo tafadhali inajenga nini? Ndoa. Nani mwingine ana jambo? Tumalizie hapo, masaa yetu yameenda, wengine wanaenda mshomoroni. Na kabla sijamaliza, kuna wazee na vijana wameingia mshomwisho. Kama uko na chochote kwa ajili ya mtoto wa Ruwa, beseni hii hapa. Chochote, iwe ni pesa, iwe ni nguo, iwe ni nini, weka hapa, maana ni sherehe ya mtoto wa ndugu yetu Ruwa, na tumeichanganya sote kama wazee. Karibuni, karibuni. Ehe, inapendeza, inapendeza. Asanteni. Vijana najua hawana barua, lakini watabarikiwa tu. Amina. Mimi najua, msijali. Mimi najua tu. Yesu yuko kazi. Siku moja mtatoa zaidi ya hiyo, si sawa? Amina. Kuna mtu ambaye anachangizo? Tuko sawa. Karibu, karibu ndugu yetu, tuti tumalize na wewe. Yes. Amina. Nashukuru kwa mafundisho. Ile pasta unafundisha. Lakini pia mimi nitasema hivi. Sababu pia na jinsi Filipo Petro anasema kwamba
kuishi na wake zetu kwa dini. Amina. Sasa wakua kila mtu anajua wake. Mtu wake vile. Ndio. Kama mimi yule wangu bila kufano. Yule wangu ni kiere. Na mimi naishi na yeye kwa haki. Na papo nikiwa na pesa nyingi sina shida kwa elewa. Lakini kwa nazo kidogo lazima niwe mkali maana hiyo ni haki. Yeye kwa pia. Mtu anasema kama niwe mkali lakini yaribia sana manake wanawake wanajua kimoja. Mume akurupii na pesa. Leo najua mke na mtoto huyo sema anafikiria kimoja. Ya kwamba mume siku zote akuna pesa. Hata ukitoa pesa zote uweke hapo. Bado anasema zingine zipo. Naona. Sasa lazima pia yote mmesema. Kuombana msamaha. Sijui iko wakati wa kuombana msamaha. Si kila wakati. Because pia inaenda kuwa mazoea. So yote mmesema kiujumla mmefundisha. Lakini pia because kila mtu aishi na wake kwa hekima, hekima. Lakini Paulo ndani Petro anasema akili. Akili ndio hiyo hekima. So iko wakati wa kufurahi mkichezeana vile nimesema mcheza. Na iko wakati mwingine unakuwa sivyo. Ndio. Kusudi mambo yasiharibike. Hiyo sio inaeleweka kabisa kutengeneza. So mimi naishi. Nimefurahi. Nzuri. Wanawake pia wakitii sisi wanaume. Wakitii tu mambo yanakuwa. Amina. Pigia Yesu ya kwamba kila mmoja anajua wake vile alivyo. Usiende nyumbani ukachukulia wako vile yuko kama wa mwingine ukafanya mambo mengine ambayo hayaeleweki. Unamjua vizuri, badilika kulingana na roho vile anakuongoza. Sisi sawa sawa? Ah, ninashukuru mzee Tutu kile umesema. Lakini mimi pia kwa upande wangu huyu mke wangu kwa mambo na pesa huwa tusumbuane. Yeye zikiwa ziko ni sawa, ikiwa hakuna ni sawa. Sisi sawa sawa? Na mimi nasema hivyo kwa sababu nimeanza kuishi naye huyu wakati sina kazi. Yaani sina lolote. Huyu nilimliwapa historia kidogo, nilikutana naye bara tukawa marafiki. Alafu baadaye nikamtumia fare aje. Wakati huo ni railway peke yake ndio nafanya. Nikamtumia fare. Nikamngojea akaletwa na railway. Alifikiria anaenda Nyali kwa magorofa, akaingia kwa kajumba kadogo kama makuti. Yeye aliona kwamba wanaenda Nyali. Lakini hakunionyesha dalili yoyote mbaya. Alipoona kale karumu vile kalivyo na makuti vile ilivyo, asubuhi natoka na pasi yangu napiga pasi na nikamwambia wewe utakuwa. Na tukaanza hivyo. Hakuna kitu namna hiyo. Sisi sawa sawa? Mimi napiga pasi, yeye anafuku. Kwa hiyo mambo na pesa tangu wakati huo nimuone kwamba ni mtu ambaye ana msimamo, huwa sina kumficha sana. Kama akiniambia nataka pesa nampatia kwa sababu tumetoka mbali na namuelewa. Kuna vile anaweza kutumia vibaya na kuna vile anaweza kutumia vizuri. Lakini tatizo huwa iko hata kwa vijana wetu wa leo. Sikizeni vijana. Ukitaka kwenda kuoa usimuonyeshe msichana kwamba ziko. Ma ice cream. Kwa nyumba hakuna kupika, ni mapilau tu kwa mahoteli. Yaani kwa nyumba watu hawapiki. Vitu vinanunuliwa huko nje nje. Yaani ni rarama, ice cream mavya. Hata kama unazo muonyeshe hakuna. Awashe moto na kuni. Na ziko, ukishamuona huyu anaweza kuvumilia, sasa mtolee 500 ya kwanza mpya hiyo. Muangalie kwanza huyu ataenda vipi. Ni sawa. Lakini wakati utakapodanganyika wewe kijana kwamba uoe kwa ajili ya pesa, unamuonyesha msichana niko nazo. Wataka nini chukua? Wataka nini chukua? Hakuna ndoa. Ezekiel huyu. Hakuna ndoa. Hakuna ndoa kwa sababu huyu msichana atazoea hivyo hivyo. Ajui hata kupika, ajui nini, ajui nini. Na maisha sasa yanakuja yanakorogeka wakati huna kweli sasa. Unamwambia nunua mafuta washe jiko, kwambie jiko gani?
sijawahi washa jiko mimi. Na wewe ndio uliyemzoesha. Kwa hivyo pale mwanzo unapomuoa hata kama ziko, muonyeshe haku. E, mimi kwangu ilikuwa hakuna kweli. Kwangu mimi ilikuwa hakuna kweli. Lakini vijana sasa hivi wanadanganyika. Mtu anaoa kwa sababu ya pesa. Msichana asikupende kwa vile una pesa. Sawa sawa. Na wewe usipende msichana kwa vile ana pesa, si ndoa hiyo. Ndoa ni iko hakuna, tutasonga mbele. Si sawa sawa? Hiyo ndio ndoa nzuri. Pigia Yesu makofi. Ah, wazee na wamama, nashukuru sana, mimi nimemaliza pati yangu. Nitairegesha kwa kiongozi wa wamama, kiongozi wa ibada. Karibu sana. Mimi nimemaliza, mbarikiwe sana na Yesu. Amina. Na Yesu awatangulie. Maneno yange kuwa yanaweza kutoboa mwili huu. Mbona sasa ningekuwa na vidonda mwili mzima? Vita ya maneno, kuna watu ni majemedari. Ukisema mshindane mbona mikono hainua? Kupigwa vita ni kawaida, isikusumbue. Wewe ni mti wenye matunda, zoea mawe. Lia kidogo, nyamaza.